الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، naendelea na tafsiri ya sura Yasin na jana tulisimama katika aya ya 65 na 66. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. aya hizi baada Mungu kutuelezea kwamba shetani amepoteza makundi mengi sana watu, jibila kathira, na yote kwa sababu walikuwa hawatumia akili zao, wakaona ukweli kwa wapi, wakafata hidayah siratu mustaqim. Wataambiwa huu ndio moto mlioahidiwa, kama hamtofuata haya ingieni sasa, islaha leo, ingieni kwa yale mlikuwa mkiyakufuru, mkiyakataa, mkiyapinga. Sasa hivi mmeona mmefika mbele ya haki, mnajuta sasa. Na kama tulivyosema kwamba wataanza kubisha na kukanusha na kutaka wajitolee ushahidi wenyewe, hataki shahidi yote. Na Mwenyezi Mungu anaambia kafa binafsika al-yawma alayka hasiba, mwili wako mwenyewe, nafsi yako inatosha kwa kujihesabia nafsi yako kwa makosa tofauti, na malaika wawili ndio watakuwa shahidi. Na wamekataa yote haya, bali Mwenyezi Mungu amejalia mikono yao ndio itakayosema siku hiyo, na mdomo utafungwa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunaviziba vinywa vyao. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, lazima midomo yao. Watukallimuna aidihim, na itasema, itusemeze aidihim, mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na ushahidi utatolewa na miguu yao. Miguu yao itashuhudia bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Na inapokuwa kufika hadi kwamba anakanusha, hataki ushahidi wote ile nafsi yake ili apate kusema uongo, ataweza kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atajalia kiwiliwili, viungo viwili viseme, na viungo haviji kusema uongo la kudanganya. Kama vilikuwa vikiamrishwa na akili ya yule mtu mwenye viungo vile, fanya hichi, wewe mguu piga teke, wewe mkono iba, fanya hivi, kadhalika siku vitasema, kwa sababu amri tunapokea, viungo vinapokea amri, ikiwa duniani kwa akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atafanya viseme. Na unajua siku hizi kama tulivyosema, kwa Mwenyezi Mungu ataifanya mikono iseme. Watu wataona ajabu, vipi mikono itasema hauna mdomo? Mwenyezi Mungu anapotaka kusema, ukisemesha kila kitu. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alisemesha Mwenyezi Mungu alisemesha kila kitu. Na tunaona leo mabubu namna gani wanavyosemeshwa kwa lugha ya vidole na mikono na harakati. Na kwenye mtandao nimewarushia mfano wa picha. Na kwa hivyo na vipofu
wanasoma siku hizi kwa lugha yao ya vidoto braille. Hapa ile amia alama upofu, lakini pia anaweza kufanya baadhi ya mambo. Lakini tams inapokuja hapa, walau nashau la nashau la tamasna ala ayunihim, uziba kabisa, kuondoa hasa ile athari ya kwamba sehemu ilikuwa jicho. Kwa hata ni sehemu ya jicho hapa, kama kwamba sehemu mbili ya juu na chini imeungwa, wala haionyeshi muungo, yani kumezibwa kama ni pazia. Kope zake zinakuwa kama pazia, kama kwamba hakuja kuwa na jicho kabla. Hakujawa na jicho kabla, tamasna tams, kuondoa kabisa. Tamasna ala ayuni, macho yao tungeondoa, tungefutilia mbali. Na wakati wako kama wako njiani, wanakwenda ghafla, mwangaza wote muondoka ghafla, kiza. Hebu niambie, watu watakwendaje? Watakwendaje huko mbele? Watarudi vipi nyuma? Hawaoni chochote. Leo njia unaipita kila siku mara 100 nyumbani kwako, baina kwenye taa na kwenye kitanda chako au kwenye kiti chako. Leo kizima taa tu usiku, basi huwezi kwenda kama unavyokwenda siku zote pale. Utakaa pesuki tu. Subhanallah. Kwa hivyo ile kwa mtu aliyekuwa kipofu anajua njia zake zote za kupita. Kwa sababu kishaifanya mazoezi kila siku. Taa imezimwa, taa zimwa, kwa wewe sijali taa. Siku moja kule nyumbani, siku moja mzee Amari atakupanda ngazi, ngoja Amari tunakuletea kandili, taa zimezimwa. Ambia kandili yani kwa mimi siku zote napaka taa natumia taa hiyo. Mimi mwenyewe najua njia yangu. Subhanallah, kitu kizoea. Na mtu alikuwa kipofu, subhanallah, Mwenyezi Mungu anampa sense nyingine za kwa za nguvu. Ile kijana kali marehemu, alikuwa mwalimu anasomesha chuoni, nimesoma naye pamoja Kijerumani, nyumba ya rafiki kule kwa Juni zamani, katika 60 ngapi, 67 60 ngapi. Anajaribu kusoma kila kitu, anatengeneza sijui cassette kikatika, sijui, mashaallah alikuwa mtu hodari. Hata gololi alikuwa kitaka kucheza na watu, alikuwa gololi mwanzo popa anapiga anguti. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anampa. Anajua sasa hivi napita kokoni hapa, nasikia harufu ya mkungu ule, hapa liko chini ya mkungu karibu nani, akifika kwa Abdallah Mzungu petroli anasikia harufu. Hasasi za sensi zingine za kuwa na nguvu zaidi. Lakini wewe hujazoea vitu, unakwenda ghafla pop, macho yako yamezibwa. Utakuwa huwezi kwenda, huna mazoea. La tamasna ala ayuni fastabaqu as-sirat, wataka kukimbilia njia yao na kwenda, wasingeliweza kwenda. فمستطاعوا مضيا لا كنا بيده ولا يرجعون ولا كليما. فمستطاعوا مضيا وسنجيوزا، مضيا يمضي في طريقهم، يعني وانجلين جليا. هابا مضيا متوميكا كمان اسم مضيا، كان مفروض يبنيني ما استطاعوا مضيا ولا رجوعا. اسم بالاسم، ما استطاعوا مضيا ولا رجوعا. نجيلكم فعل ماضي لكن يكو possibility تقول بينك وإذا لا، ولا يرجعون صيغة الفعل المضارع، بدليلكم siku zote itakuwa hivi, hatuweza kabisa kurudi. Kwa hivyo inakanusha, nafieni inaleta pamoja, yunfi almudhi wal rujuu zote mbili. ينفي النفيين على الدوام دائما. Subhanallah. Kwa hivyo hapa ولا يرجعون أفاد عدم الرجوع بصفة عامة دائما كما يقول سبحان الله. حكمة كوني ولا يرجعون ولا سوى رجوعا، يعني سبحان الله. كل كلمة كل نين لنا معنى نقصلي وخسر. هذا كلام الله. فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. طيب تكفيك آية 67 ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. tumesema lao tungelitaka ولو نشاء لطمسنا على اعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. wanaiwania
njia sirati njia. Fa bimaana fa kaifa yubsirun, vipi wangeliweza kuona, na alhalini tamasna ala ayunihim, tumeziba macho yao, tumeondoa macho, vipi wataweza kuona? Kwa hivyo tukitazama aya hii ikiwa inafuatia walau nashau lamasakhnahum ala makanatihim, nakosea kidogo pale, walau nashau lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudhiyan wala yarji'un, lau tungelitaka lamasakhnahum, tungegeuza sura hapo على مكانتهم، نفي قراءة على مكاناتهم، كلا موجنا مكان يفعل باقي على مكانتهم، هابو مهارموا وريبو، فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون، ما سنجل إذا لا كنا بيلة ولا كنا يوما. ولو نشاء لمسخناهم، لمسخناهم أنا كيني نقول تفسيري جنكو زيما، ولو سيما لمسخناهم لأهلكناهم، شنقول angamiza. لمسخناهم imekuja بمعنى لغيرنا خلقهم، maumbile yao tungelibadilisha. لمسخناهم imekuja sharh pia لجعلناهم حجارة، tutafanya kama mawe. na imekuja sharh pia katika Tabari na wengineo laqadahum ala arjulihim, tungeliwakalisha kwa miguu yao. na imekuja sharh pia lamasakhnahum qiradata wal khanazir, na hii wana dalili طبعا kwa aya zilizokuja nini, ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين، آية 65 سورة البقرة. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت، نملكم مجوا wale ambao waliofanya waliovunja ahadi, wale waliokwenda kinyume na maamrisho ya Allah. اعتدوا بأصل neno adu, udwan, kufanya adui kwenda kinyume na maamrisho. Bimaana اعتدوا منكم, miongoni fi sabt, siku ya Ijumaa, siku ya Sabato, siku ya mapumziko, ambao sivue siku hiyo, wakawa wanakwenda nini, tuvue, lakini alau wametupa nyavu. Kuvua takuja siku ya Jumapili kupandisha samaki wao. Sasa leo na siku hiyo, siku ya Jumamosi, ilikuwa wanakuja samaki wengi. Samaki kama hawa leo, bwana, potelea mbali, tutavunja ahadi, wacha tupe nyavu zetu, hatuvui sisi, kesho tutavua, lakini leo tutatupa nyavu. Subhanallah. اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم, tukaambia kunu, kuweni qirada. Qirdu ni nyani, sio? Kuweni manyani. khasiin, ikhsa'u fiha. yani bimaana nini? Mekuwa dhalilifu, dhalil. khasiin, wakawa dhalilifu, kima wekuwa dhalilifu. Imagine mtu yuko katika harakati zake au yuko katika uovu wake na kufanya machafu yake, ghafla pop anageuzwa kima. Itakuwa hali gani? Watu wanabii gani hawa? Mtaja nabii gani? Itakuwa sifa nabii Musa labda Israeli, itakuwa kuna qiradatan khasiin. Kwa hivyo aya hii inasema hivyo, na aya nyingine man la'anahu Allah وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. يعني كده. Kwa hivyo hii pia Mwenyezi Mungu amelani, akaghadhibika juu yao, wakawafanya miongoni mwao kama kima na nguruwe, na wenye kuabudu mashaitani na taghut. Na masala kubadilishwa, kugeuzwa, inaitwa maskhi. La wasakhnahum, Mtume SAW ametahadharisha watu wenye kupenda kutangulia mbele ya
imamu akajipinda kurukua haraka, akaenda zake chini kusujudu kabla imamu hajasema Allahu akbar. Anasema ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, haogopi huyo anainua kichwa chake kabla imamu. Ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwil Allah, haogopi kwamba Mwenyezi Mungu akambadilisha ra'sahu, kichwa chake, ra'sa himar, kichwa cha punda. Haogopi akigeuza kichwa chake kichwa cha punda. Au yaj'al suratuhu surat himar, au kufanya sura yake kama sura ya punda. Mwenyezi Mungu kubadilisha kitu chepesi kabisa. Subhanallah. Kun fayakun. Ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwilu Allahu ra'sahu ra'sa himar au yaj'alu suratahu surat himar. Hii ni hadithi ya Mtume kwamba mtu asitangulie mbele ya mwenziwe, mbele ya imamu, asije kabadilishwa kama punda uso wake. Na hili jambo taban ni katazo, kemeo kali kwa watu wanapenda kuwatangulia imamu. Naam, kwa hivyo tuhadhari na jambo hili. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu jambo jepesi kufanya hilo. Na kuna mfano wanaosema katika waliogundua Italy, mji wa Pompeii, Italy, mwaka 1748, wamegundua bakaya, ruins za eneo fulani katika Pompeii wakati ilipotokea volcanic eruption, mlipuko wa volcano katika mlima Mount Vesuvius. Anasema hii imetokezea katika mwaka AD 79, mwaka 79 AD, yani karibu miaka 2000 sasa. Ilipotokezea jambo hili katika mwaka 1748, wakapata volcano discovery, wakaona wale volcanic victims, wale watu ambao walipata maafa katika volcano hiyo, ikawageuza kama mawe, wako vile vile kama mawe. Picha ziko tele, ukifungua mfano Garden of the Fugitives Italy au Pompeii, ukiandika Garden of the Fugitives au andika tu Pompeii tu ruins, na utaona mlipuko ule wa Mount Vesuvius umemwaga ukawazika watu, ukawageuza masakhahum, yani volcano ile imewafanya kama mawe, kama hijara, kama moja mifano ilitolewa hapa. Ikawa watu wale wameganda tu vile vile mpaka hivi leo ziko ruins mpaka leo. Na hii dalili aya wanashauri masakhnahum ala makanatihim. Watu walikuwa wanafanya uchafu wa kila aina, makuta yote yanachora mambo uchafu, wanafanya mambo yao barabarani. Na Mwenyezi Mungu akataa kutia umma wote huu watu katika adabu na kuwabakisha wamekaa kama wameganda tu, kama barafu, kama nini, jiwe tu limekaa. Hii wenye kufungua mitandao watazame, wafungue Mount Vesuvius au Garden of the Fugitives Pompeii, na picha ziko tele katika images chungu zima, picha za watu aina hii. Alafu isome aya, naona tazama hizi picha utajua maana zaidi haya. Wala nashau lamasakhnahum ala makanatihim, pala pao walipo ikawa meganda, hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma. Famastata'u mudhiyan wala yarji'un. Dalili kwamba aya hii aliyosema innahu rasulullah, anayepokea maneno kwake mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya inafuatia, ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. yule ambaye man nuammiru, tunampa umri mrefu, yule ambaye tunayemzeesha, nunakisu fil khalq, tunamrejesha kinyume katika maumbile.
tunamrejesha kinyume katika maumbile yake, nunakisu, tunamfanya arejee kama mwanzo. Kama unafanya grafu from chini inatoka inakwenda zake juu katika top, alafu inarudi chini tena from zero top to the maximum, alafu zero, yani anapita hatua mbali mbali. Tunamrejesha tena mpaka anafika top kikomo, alafu anarudi chini. Na hata wanasema taraqabu zawala in qila tam, taraqabu zawal in qila tam, tegemea angaza kuanguka kwa kitu. Ukiambiwa kishafika top juu imeshatimia, basi hakuna baada ya kutimia ila kuanguka chini kurudi kama mwanzo ilivyo. Na kwa sababu hii ndio dunia yetu, Mwenyezi Mungu amejalia iwe hivi, isipokuwa na komo. Lakini akhira ndio chenye starehe za daima na kuendelea tu, wala hakuna kupungua chochote kile. Hebu niambie, mtu kama mfalme kishafika cheo kikubwa, kaambwa na dunia yote utakokaa ndio mfalme dunia yote, haya baada ya dunia utafanya nini? Baada ya kumiliki dunia atakwenda kumiliki na nini? Na akhera tena thubutu, hakuna ila aingie katika haram, utuzima, uzee, ukishakufa. Akishafika mwisho top kabisa, mfalme wa dunia nzima inshallah, amiliki kila kitu na jini wake na kila kitu, mwisho ataanguka. Nabii Suleiman kwa au sio? Na Nabii Daud, subhanallah. Kwa hiyo nu'ammirhu nakis fi al-khalq, tunampa umri mrefu. Man tala umruhu ja'ala Allah dhaifan, baadaye anamrejesha udhaifu. Na kama tunavyosoma katika aya ومن نعمره نكس في الخلق، نصوم نيني، نصوم الله الذي خلقكم كتكروم آية 54. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. آية هي katika Rum aya 54, Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni kutokana na udhaifu. Udhaifu, naam, udhaifu, udhaifu wa kila kitu, udhaifu wa mwili, udhaifu bali kuanzia mwanzo nini? Maji, ma'in dafiq min ma'in mahin alafu kisha baadaye nini? udhaifu tufula, utoto, dhaifu al-aql wa dhaifu at-tafkir wa dhaifu kwamba hawezi kujitegemea mwenyewe mtoto, hawezi kudabiri umuri yake, mambo yake mwenyewe anavyotaka, bali kabla hapo udhaifu kwamba hajakuwepo duniani. Hal atala al-insanu hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, udhaifu kwamba mwenyewe alikuwa hayupo, udhaifu aliyemwisho kabisa, au sio? Hata kaja duniani, hata kaja akakuwa, subhanallah. Mwenyezi Mungu alafu kampa nini? Alladhi khalaqahum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kakupeni nguvu, mefikia stage ya nguvu, maximum strength, nguvu za kupiga na kunyang'anya na kwenda mbio na nguvu za kila aina na kuruka na kufanya kazi kwa nguvu na kubeba majukumu chungu zima. Halafu baadaye thumma ja'ala min ba'di quwwa, baada nguvu hizi anakurejesha tena dhaifu, dhaifu wa shayba na utu uzima. Mtazame mtu ambaye yupo umri mrefu, انظر liman umir, alipewa akazeeka wa tala umruhu, tazame kaifa intakas, vipi amerudi nyuma. يقلب ومن نعمره نكسه، يعني قلب على رأسه kurejea nyuma. Intikas yani
kurejea nyuma kama ilivyo mwanzo, kugeuka kabisa. Kaifa ntakas, mtizame namna gani inapokuwa hali yake. Mwenyezi Mungu anabadilisha baada kuwa dhaifu wa sheba, baada shabab anakuwa haram, mtu mzima mzee. Baada ukamilifu kamili, akili zake amekuwa naqs, afahamu, anasahau hata yani vitu alikuwa vyake mwenyewe karibu yake nyumbani havijui, watoto wake hawajui. Alipokuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, sasa hivi yajiz, hata kwenda anashindwa, abebe apeleke chooni, au kwanza anakwenda kwa miguu mitatu, halafu baadaye hata kwa kutambaa miguu minne, halafu mwisho abebe apeleke chooni, kila kitu yake pale pale alipokaa. Ajiz. Kulama tala umru al-insan, inazidi kupungua uwezo wake. Halafu mweke mtoto mdogo kwenye kigari chake na kitoys chake mdomoni anatia, na umweke mtu mzima kwenye gari yake pale pembeni. Akishaka kwenye gari kishavalishwa, apeleke, ngoja watu nje kwenye bustani ya nyumbani, nje apeleke nje na kufanya kazi, waweke mtoto. Na hebu tazama picha ya mtoto mchanga kwenye gari chake na mtu mzima mzee kwenye gari chake. Hebu niambie tofauti baina hapo. Hakuna tofauti. Karejeshwa tena kama leo. Huyu hana meno, huyu meno yashatoka. Huyu hana nguvu za kusimama mwenyewe, huyu kizee nguvu zote, kila kitu kishaanza kubadilika katika mwili wake. Kwa sababu anapoanza kurejeshwa, akishatimia kukua, ukongo unaanza, unanywea kila kitu, si mafigo, si ini, si thyroid glands, si pancreas, si chochote kile, vinaanza kuwa nini? Vinaanza kuleta athari yake katika kudhoofisha mwili wote. Mwili wote unaanza kufanya nini? Unaanza kudhoofika. Mishipa ya damu nayo huanza nini? Inaanza kukacha na kunywea, na kwa damu haiendi kwa spidi kama damu ya kijana. Na kwa hivyo unamwona nini? Nguvu zake inapungua, mwendo wa damu unapungua, na kwa hivyo hata harakati zake, viungo vyake vya mwili vyote vinakuwa nini? Ya tabu. Akilala akianza kuinuka, kwanza shoti yakae kidogo, alau damu ianze kwenda kidogo kidogo ifike miguuni. Akiinuka tu mtu akasimama hapo, ataanza kuanguka mtu mzima. Shoti asubiri kidogo, alau kidogo, damu inakwenda kidogo kidogo, ni kama gari kongwe. Tofauti na gari mpya, ukitia inaondoka. Subhanallah. Basi huyo ndo binadamu. Na kwa hivyo kila kitu chake, ile system ya metabolism katika mwili ina change kabisa, inakuwa very slow. Subhanallah. Kwa nini? Kwa hakuna efficiency ya viungo organs katika mwili kama kijana. Kwa hivyo inarudi na kidogo kidogo inaanza failures. Moja moja inaanza kugoma. Mara figo imegoma, mara si kitu gani. Binadamu dhaifu sana, binadamu dhaifu sana. Wallahi ukitazama hii kauli ya kumkusha mrejea min baadhi quwwatin dha'fan wa shayba. Na shayba na uzito zaidi, kwamba kila kitu kinakuwa kina retard, kinarudi nyuma kabisa, retardation. Na hii binadamu anapojizama anakuwa na darsa ya kutosha. Iko Mwenyezi Mungu aweza kumfanya binadamu hivyo, hawezi kumfanya akamgeuza kama jiwe tu la wasakhnahu. Kwa hivyo man nu'ammirhu nakis fil khalq, hata ujue kwamba Mwenyezi Mungu kajalia dunia hii, dunia makani alfana, mambo zake haitokaa milele. Kama unapokuja wewe alafu ukawa mpaka ukafikia fi izzatik, katika utukufu wako, ukubwa wako, ukarudi dhaifu tena, ukaondoka duniani, umekusudiwa usikae milele. Umekusudiwa upite njia huko katika mtihani, unangojewa huko mbele ya janna ya nar, moja mawili. Kwa hivyo i'malu ma shi'tum, fanyeni mnavyotaka. Hizote dalili. Usifikiri kama Mwenyezi Mungu anaposema man nu'amiru nakisfu al-khalqi afala yaqilun, ndio watumia akili zao za kujua kwamba sina pita njia. Jana tumemzika fulani, wiki iliyopita tumemzika fulani, na yule na mimi mdogo wangu mwaka yule, au kwa extra mwaka mmoja bado umeshampita. Yule fulani miaka 5 mdogo wangu. Asije kakupa opa alokufa, yule miaka 10 mkubwa kuliko mimi, basi mimi nayo miaka 10 mingi na kuishi. La, kila mmoja na tarehe yake na wala haijui kiama chake kitasimama dakika yote. Afala yaqilun, mtu ajitahidi atazame hadi kwenda.
Nabii Musa anasemekana akaambiwa kabla hatujakuondoa duniani tutakuletea nini? Tutakuletea salamu, tutakujulisha, tutakupa clue kwanza, hints, ujue kwamba tayari tutakuchukua. Siko naomba sasa unajua kutoa roho yako, ala ya Rabb, umeniambia utanipa dalili kwanza kabla kuondoka. Dalili gani unataka? Dalili yako hizo nywele zishakuwa nyeupe, si dalili hiyo. Tazama wewe kipaji chako kimekunjana, si dalili. Tazama macho yako yashakuwa dhaifu, si dalili. Tazama unakwenda kwa miguu mitatu, si dalili. Tazama hizo dalili zote, unataka dalili gani tena? Khalas, subhanallah. Kwa hivyo tunasema kwamba hii aya wanaamiru nunakisu fil khalqi afala yaqilun ni darsa tosha ya kumfahamisha binadamu kwamba nini, kwamba hapa anapita njia. Na katika aya 5 sura al-Hajj inaelezea ya ayuha nasu in kuntum fi raibi min al-ba'th, kama mnakataa kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, baada ya kushamchanga tumekuumbeni, alafu stage za development katika tumbo la mama mtu, thumma min nutfa, thumma min alaqa, thumma min mudgha mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqiru fil arham ma nasha'u ila ajali musamma, na kuwekeni katika rahim, tumbo la uzazi kwa mama mpaka wakati wake uliowekewa. Thumma nukhrijukum tifla, kisha nakutoeni watoto. Thumma litablughu ashuddakum, hii dhaf alafu shadid quwwa. Wa minkum man yutawaffa, miongoni mwenu wako wanakufa. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, na miongoni mwenu wanarejeshwa katika umri wa dhaifu, ndio utuzima. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, hata awe hajui chochote baada ya kuwa na ilmu. Alikuwa professor, alikuwa nani, alikuwa doctor, alikuwa nini, halafu hana chochote. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, naam, ili asiwe na ilmu yote baada hapo. Aya nyingine wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum, hii aya al-Hajj na hii aya sura an-Nahl aya 70 sura an-Nahl. Wallahu khalaqakum, amekumbeni Allah, thumma yatawaffakum, kisha nakufisheni. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, ila ardhil umuri, mim dhamma khair dhamma ain dhamma na mim dhamma, ila ardhil umuri لكي لا يعلم بعد علم، إذا يقول لكي لا يعلم من بعد علم، حتى علم ndogo hii baada ilmu yote min, kutokana hata ilmu ndogo na kuhana tena, hata fahamu hata mtoto wake mbele yake hamjui, hata mkewe hamjui, hata inakumtunzia. Na hii baada ilmu, baada kuna ilmu kubwa akafika katika universities wapi na akasoma, anarudi baada ilmu shahidi chote. Inna Allah alimun qadir. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amejalia hii almurad bihadhihi alaya 68, waman nu'ammirhu, yani nu'ammirhu nutawilu fi al-umr. Ta'mir asli yake umri, nu'ammirhu tunamfanya wenye umri mrefu. Ta'mir kuimarisha, tunasema Kiswahili. Asli neno bila kwa binadamu anapewa umri mrefu, anakuwa nazidi, au sio? Na kwa hivyo kuimarisha kitu, ta'mir, kufanya jambo likawa kubwa, likawa naam, kuimarisha nyumba yako, kuimarisha chochote kile, kuistawisha zaidi katika. Nunakisu, tunarejesha nyuma, kinyume, reverse fil khalq. Na subhanallah, tokea kuumba ardhi, dunia na kuumba binadamu na nini mpaka kufa kwake, na kutoka kufa mpaka kurejea binadamu tena, Mwenyezi Mungu ndio atafanya hivyo, anarejesha kinyume, process yote tankis kinyume chake. Ndio kama unasoma Qaf kule, tazama magani tumekujalieni miti, mnajua kila aina ya miti kadha na kadha na kadha, wa nakhla basiqati la tal'u nadhid rizqan lil ibad, na tukupeni maji kutoka hayo. Na kwa hivyo kadhalika al-khuruj, kutokana na maji tukumekupeni yote haya. Kadhalika al-khuruj, hivyo ndivyo mtakotolewa katika makaburi yenu, hivyo kama alivyotuumba turejeshe. Subhanallah. كذلك الخلق أفلا يعقلون هاتم يعقل شذا تسمع معي هي كشف شذا وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. آية 79 إن شاء الله لتكوى نمت كشف
kwa leo tunasimama hapa. Hadha wallahu a'lam.